Ndo tujue fiti history ya a woman's passion, ilibidi tupige kambi na mubebe fulani siku mzima. Saa 2 na dakika 23, msupa alichangamkia breko. Breko enyewe ili comprise of slice moja ya dibre, na alidishi crust peke yake. Alafu wakaikulia vako. Saa 7 na dakika 27, Mresh alikula slice ya mangwachu na kapiska mandinyo. I guess hii ndiyo wanaitaga mandingwa. Basically mchana yote hatukuona passion yoyote, ikabidi tutegee hadi magizani. Saa 2 na dakika 17 usiku, my friend, hapa ndo tuligundua yenyewe passion ya mademu onekana usiku. Mubebe alirarua cocktail ya sembe, kienyeji, njiva, nyama choma, avocado za kisi, papai moja mzuka, ndizi. Kunyongwa nayo. Na tukifikiria amefunga hiyo story. Agnes, Agi, niletee kitambaa na uji. Sawa. Na kisha. Alafu, ile mahindi chemsha, niekee nitakula before niende kulala. Sasa. Hii ndio passion Buddha. Kile amebakisha tu ni passion fruit na movie ya Passion of the Christ. Abel Mutua, Hapa Kule News.